ataanza upya, si ndio? Haya, acha nikushikilie kijana. ODM high. ODM high. Unajua watu wanafikiria ODM itaanguka. Wacha niwaambie ukweli. ODM haitaanguka. Mutangoja sana. Sikizeni. Asante sana MC wangu. Mike kunipatia. Ili na mimi nipate pitisha wangu wasia. Sasa mnyamaze kimya. Mupate kunisikia. ODM tutadumu. Tena tudumu dawamu. ODM ni chama forever. Tuko na chopa moja. Kukitenga hilo never. Pakilinda moja kwa moja. Nina akili timamu. Kwingine nifate nini? ODM upinzani. Wengine ni photocopy. Waso itaka ODM. Na wambie ni very sorry. Odinga na Barasa wakiwa ODM is the story. Na kama hatuwelewani, sirudi, don't worry. ODM is the party. Kingine ni photocopy. Kakamega number one. ODM tumaini. Chini ya mwenyekiti wetu FCPA Barasa. Yeye ndo wetu gavana. Wenye masikio wasikie. Miaka mitano ijayo mambo ni timu etalanyi. Viongozi wa ODM, furaha mnavachibika. Mmelifanya la busara. Mmelifanya la busara ODM kutamini. Mwastahili heshima zangu. Mwastahili upendo wangu. Amukeni munisalimie. Usemi wangu umeisha. Asante. Asante. Wapi makofi? Wapi makofi ya kijana? ODM. Leo ni leo. Nje inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Asante. Bas, asante nabii. Nataka